I'm very proud to be your colleague. We need to assert the value. Tunahitaji kupatia msisitizo ushirikiano wa kimataifa. Huu ni wakati tunahitaji kutambua kuwa suluhu za kimataifa pekee ndio zinaweza kushughulikia matatizo ya kimataifa na kwamba umoja wa mataifa ndio msingi wa mwelekeo huo wa kimataifa. Hello. Good morning. Good morning, sir. We'll go back to the functions that